watu wanatolewa kwenye kware, wameuawa, wamekatwa katwa na kufungwa kwa magunia na kwenda kutupa kwa kware. Mnaletewa hekaya za bunwazi kwamba kuna mtu mmoja, yaani man mmoja ambaye amekatakata wamama, na unajua mama anawaga wazito. Ati amekata mama mwenye kilo 100 ameanza kugunia, akabeba peke yake, akaenda akatupa kwa kware. Na hakuna mtu alimuona. Ati jamaa mmoja ameconfirm, na sasa Wakenya wamekubali kwamba jamaa ndiye kweli rini. Uamini kabisa. Ah, asiye ndio kwa milioni ya kaya kwa nini story za jamaa. Wameshika mshukiwa kabisa. Hakuna alaje ni kwambie there is nothing it can happen. Wewe ile mama wakati alikuwa na wao hata hawezi pika nduru. Alikuwa anamwambia wapi? Wewe. Na si mama mmoja, ni watu wengi wameuliwa bado mimi wanapeleka kwa hiyo shida. Na mimi naambia ni kijana mmoja tu ameconfess kwamba alifanya hivyo. Huyo mtu anakaa barafu huko. Mheshimiwa gavana anatofautiana na DCI completely. Hiyo ni lazima zile uzae kuona. Hiyo ni lazima. Sasa unataka kuniambia mtu mmoja ajitokeza aseme mimi asimu hiyo kijana alikuwa na wengine. Anajua wale ambao walikuwa nafanya na ajitokeza aseme nilikuwa nafanya peke yangu. Sasa story imeisha. Sasa kuna investigation, police wamecrack hiyo case. Everybody should be happy. Hakuna kitu kimefanyika hapo, ni ushenzi mtupu. Total stupidity and nonsense. Kitu kama hiyo, watu wamekufa na kuna rage. Watu wanaenda kwa kademonstrate katika kelele. Sorry, wewe kuishia hapo. By now, wale maosa ambao walikuwa hapo, waje kutransfer constable, angefanya nini? Kuna somebody ambaye alipewa jukumu la kusalimia usalama, life and property ya wakazi wa hiyo sehemu hiyo. Hiyo kware hiyo. Huyo jamaa lalo ndio ndio angekuwa ameenda nyumbani. Mwende kule kwa county police commander. Kwa hiyo police commander wa Nairobi. Watu watakufaje wakizikwa kwenye shimo pale kwenye chimbo na mna habari? The entire security team, watu wa intelligence wako hapa, wako wapi? Itawezekanaje kwamba mtu mmoja anao watu akipelekwa kwa shimo? Eh? Na hakuna mtu anajua. Kwanza kwa ni mtu mmoja. Hapana. Yule mzee unasema kwamba labda serikali ndio inao wale. Sio sisi hivyo, lakini najua wewe kama uko in charge na watu wanakufa, that's why ni watch. Wewe utakana kuzuia yale mauaji na hujazuia. We take responsibility. We take responsibility. Uwajibikaji unaanzia hapo. Ili next time kwa sema, wakati watu wanawao usiku na wao labda wewe ni polisi na uko kwa bao, unakunywa pombe, una habari, itakuwaje kwamba mtu anaweza kuwa watu wengi namna hiyo? Na hiyo serikali haina habari. Alafu nakuja kuleta story kama leo. Najua story walileta hii ni ile ku ease pressure. Ni wewe ndiye surprise kama mara kwa jamaa labda kanunua kabla kuja sema ndio point pale mbali. That's to ease pressure. It does not make sense. It is not rational. It is not. Kwa binadamu hata kadogo kadogo hivi. Nao ni watu wazima.